kazi na familia na unajiandaa kwa kuwa mke katika familia ya mwana harusi mtarajiwa. Kama umeshika kisa cha taratibu kabisa, taratibu tumpigie makofi mengi na vigelegele ukiwalipa. Asante. Basi watu wanatambulisha mke harusi pale pamoja jukwani kama ishara ya kupongeza siku hii. Taratibu kabisa. Mume karibu. Vigelegele na makofi kwa mke harusi. Yes, I'm not going to be able to do
karibu sana. Zawadi ya pekee unaweza kumpa mke wako ni kumkumbatia na kumpa busu. Hilo tu. Karibu.